What are they called hadithi? I want you to tell me who is the thief here. Go on. Huyu mtu anakuja na gari yake. Anasema nitengenezewe mbusi. Okay. Mbusi full. Yes. Achomewe mbusi full. Okay. But he does not leave his car. He's in the car. He's in the car waiting for his meat to be ready. To be ready. Kwa sababu kikopei pale ni doho kupa kuwekwa tu kwa moto dakika mbili tatu. Boom. Nyama imeiva. Okay. So huyu mtu akikuja na ile mbusi, akikuja na ile mbusi ndani ya foil. Yeah. Uyi jamaa kamwambia weka kwa boot. Boot. Okay. Akafungua boot. Uyu jamaa akaweka mbusi chini. Akuingiza kwa boot. Himself he also does not want to pay. Oh. So when this guy locked the boot, boom, he took off. He also took off. So the man takes off. The guy takes off. Yes. Thinking that